hizo na tuwalimshika. Tukiachana hiyo story mjamani, tukicheki hapa the bigger picture. Yeah, the bigger picture, mjamani mekuwa nikimcheki jo tangu kitambo. Mjamani mekuwa kikulu omboko jo hiyo mta. Mjamaa kagi na raha. Mjamaa amekuwa opposition leader, amekuwa kitry kugetio kiti. Lakini mzee Mseveni, I quote jo nilisoma base flani, alisema hii kiti ya alichukua gana vita. Na atayondokia na war. Anyway jo, najua story natakuleta kitu interesting since since Kenya jo pia unajua tuko karibu sana na elections. Yeah, jo na pia jo kuna ile mentality. Steve alikuwa anabonga na story juzi budo. Unajua si kila msia kwa enlightened hapa nje. Na pia na of course what's good life ame tumekuwa tukiduki campaign flani inaitwa kura moja. Which ni tuna try kuchanua maboys wenyewe. Kura yako hiyo kuna the power of one vote unajua. So weka uko hapo nje msia, hata uko Uganda uko area yoyote. Change inaanza na wewe kuchukua hiyo voters card na kuitumia wisely. Your vote is your voice yo. Your vote is your voice. Take notes. Yani ni kwa Kongo sama, yani inamaanisha ni aje mzee? Mimi naweza walewesha mzee. Naweza walewesha. Yani mimi ni wa Kongo sama. Si unajua ile base Kongo, wewe bila watu kata hizo ma local. Sasa mimi ni wa Kongo sama bro. Noma. Unajua wanaume siku hizi ni ma team mafisi mzee. Sasa nikienda nipate place kuna dem ni mpoa. Yani azin mimi naweza ambia maboyo wangu yani ni aje? Mimi nacheki Erika Badu. Sasa hawase wenye atujezoana nao ajui hiyo Sheng yangu atambui lakini sasa mimi ndio na hunt huyo dem sasa. So jana mimi mama wako wangu si Valentine's yani lakini kama kawa yeye upenda mamau. Maua hivi na mimi nimsekumgetia maua. Sasa jana nimekuta angro tu wako wangu kama kawa au nisukumia maua na roa na roabe na so mbili. Eh jana nimemkuta jo ananiambia maua jo yeki 15 hiyo. Sare. What's good life?